Mzungu na wana. Shiriza nyumeni iswa babisha ngewajibu riuzise eka ngamparisao iswa utu. Ange eka iswa utu ngewa sulio na mbrifangile singi harumae Facebook efe. Assalamu alaikum. D'accord. A toi fondé, c'est bon. Toi. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين واحشرنا معهم في زمرتهم يوم نلقاك برحمتك يا أرحم الراحمين ونياسي وكومور وتكوف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته nga sibadzima hamaka waida dasi nuwana nyasi kao dualu na ijukumu ya he Facebook FM na nuwana nyasi madhama na wa he radio dunia web wajawu nani radio OLC ikao giona shen harmo YouTube ngari endelea usoni ojumwa ima hadithi kaundora yandisa aranzindu siku wajuzi ikao ngamjuka lisha ngamjuka rathi Randi se suala ikao yuzisi wanimwana nyasi ikao hadungu ya darasa ranzi juzi. Ya suala iyo yimfanyi sahazi daraja inda mno. Haukaya iwaswili daraja. Baada ya fikiri mara zinji harudia nipara hahuzi sauka abu fundi. Zerongo wazamba zila. Ikao waka uzamba telewa. Waka uzamba telewa. Tihisie logiki ya zerongo. Lakin. Uliho karjazwe ya huishi, haunjazwe ya huishi ya nrongo hama dazila zisababisha ni udunge dingo ni wajauti na genosis. Au mrongo da uvi kwezi wananyasi wa Komori. O mrongo ndu uka siwanesa uka. He hadithi mnyezi mtume sallallahu alayhi wa sallam ya mba uka innamal a'malu biniyati. Yo hadithi mkosi wa Komori sunti pia rihifa. Ya hadithi yo. Ngarisomesi wao yu ne mafundi watu eza mazavira sha ekamrozi samfano wohambia mruka ekango unjam sirini ngo swali kwamba Allahu akbar navalaho niani hao wanabalanga una swala mbili ngawe na dhuhuri na lanswiri rakujati yao niani ila ondoa swali sha utotawaza hende uhimi hamba Allahu akbar ngeuje utahe wakati ulapo esa hamba Allahu akbar ikawula ndu wakati wandisa ujuka utaha uvenue ya swala wiswa liyuka ende ya dhuhuri haunde la answiri wanu mfano rikure miwani mafundi wakati uo uka kena ukiri ramadwani ukubali wa itumu rawe janunia kena ukiri ukubali wa swala rawe janunia yani si wambu uka ya ibada ujuka wifanya watu tende wa venuaini ya yaha hukabula ya ibada iyo yeke ukubaliwe kawisahu injia nge utaha ulikezeni ya hawari Yule mifano rukubishia. Shai hadithi ya mtumainu. Sallallahu alayhi wa sallam. Hambauka innamal a'malu. Innamal a'malu. Ziamalizo ntipia. Kaja karati badi. Shamba ziamalizo ntipia. Rizifanya usi wanadamu. Ranzine zitendwa za hatu. Ranzine mirongozi ya hatu. Hata iji hunre zireaksion za hatu. Hata iji hunre humrukubali nrongo hau ya ziharae. Zenrongo hizo zonzi pia ya mwongozi wa hatu mtume sallallahu alayhi wa sallam angurambiuka ziamalizo hoka na thamani, hoka na valeur hokubali wa husoni mwa Mwenyezi Mungu ngabo sharuti e sharuti tinduka zenrongo zifanyishihe ngojo shinda uzifanye ngamjo zifanya mke wenji sha e sharuti ndu kanga nzoye niya yatende kabla rawe jafashi itendwa e niya iyo nganzoi keyo ndijuka uvenua ya darajahe ya amali kandu wafanya Namna hindi, umfano na januwa daunu. Luka, sonti pia rizala ni wababa ni wazati. Haina mrihonza mbabahe na mzadzae. Mbabaho na mzadzae hau mwanzao, uwanzao, ekango wanzo hasobabi uka undu wauza. Ilo jawabu. Ekango wanzo hasobabi uka undu waulela. Ilo jawabu. Ekango wanzo hasobabi uka. Wondo wa uhudu muhata ijemu wa reha wondo wa unikombe nruwe hila. Yoma jawabu. Shaiba kisha uka.
uharimai Qur'ani ngabo amri zalawana na Mwenyezi Mungu zarifarudisha ukanganzo wa ruwa riwanze nganzo wa ruwa riwarinde zema ye farudhi ye amri yalawana na Mwenyezi Mungu hiyo yo daraja nzima ne amri yalawana na Mwenyezi Mungu karifunge tsumi ya Ramadhani ye amri yalawana na Mwenyezi Mungu kariswali yo daraja nzima ne ya Ramadhani ne ya huanza mbaba na mzazi hata ije mwereze amri za Mwenyezi Mungu zo farudhi e kamgunde ya zamba ya bora nzie amri ya ukamriya nzi mbabahi na mzazahi ila wanaharu mwe Qur'an wahuja ujimuru kahuzalani mbaba nguwa mwanzo mwanzo mbaba na mzazi baondo wa uzaya na munga po amri ya lawaharu mwe Qur'an ukanganzo wanzi bamgunde ya hamba ya munga abudibani kukuma nada munganzo ya tanabahi ya fanya tansio ekangu wanzo mbabahu na mzazahi ulikezai ni ya wanzi bamgunde ya hamba ili mungu ya jia ulibe shekango wanzo baondo wa uzaya ya kukujarumia ye ya amri ilo haruma Qur'ani kwa mba uwanze hamungu jabu kumtube sallallahu wa sallam haruma hadithi nyiroji naba ukana thalathun nrongon raru mankuna fihi wajada halawata al-iman nrongon raru haina mru ya enshize nrongo izo zon raru hau ya enshi nrongo nzima haruma za nrongo zon raru uenshizo raru hauhu nzima mtu mengu rambi uka iyo alama ya uka huparisai njizi, huparisai imani ya kweli mungu ya yanzao. Rongonraru. Harumaza rongonraru izo, nganzo ike wanze mru hamungu. Nganzo ike wanze mru hamyezi mungu. Yabu mengu ni mwao. Ekalilu wanzo mbabahu na mzazao. Ngo wanzo hamungu yabu ngo juka hunaze ajiri bamungu na yazi amrisha. Ekango wanzo, bamtumeleze amrisha, ngo wanzo, bamtumeleze amrisha. Shekango wanzo, jabuko mwanzani wa mtu. Mwanzani wa mtu, rekani mrumshe, reka mwanzani. Haumana, gejukiri, gejukiru mwanze. Umanze, baende mwanzani. Haumanze, baende mrumshe. Shekahuti ya Mwenyezi Mungu haruka, ngo mwanzo, bamungu hazanza. Ngo mwanzo, bamtume hazi amrisha. Wajau, ya wakati ngo njua harumi hadithi hiyo, ya dhukuri zeno mwanda rizu. Uka, ekawanza mru, kajamba kaja kajafumbo kande mrumishe, wala kajafumbo kambaba, wala kajafumbo kamzana. Shahaina manada mjushi na humanza. Hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Mtume kutoa shahidi huo, kutoa hida ya hiyo, uka ngoju hunraze ajiri na Mwenyezi Mungu na wajia wiyo alama ya uka, yu alama ya uka ya, ye imani haho iwasfilia daraja Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala ya jibawo niyo. Idhani wananyasi watukufu. Ya hadithi, ya mba ukaya innama al-a'malu binniyati inunge vumbuwa zi amali zonti pia. Zi amali zonti pia. Haina amali tuka uyonzi. Jaboko, tika ure mamifano, tika unji harimwa ema zio ya hatuash komoro. Aranzile zinikahi, hata ije honre, hata wenda harumwe mabunjilio. Mabunjilio ya mji. Wenda harumwe mabunjilio la mji. Arende rujundu wa rukume, warumwe ngo mitano, kasa harumwe mabunjilio la mji. Eheli mwanao zonti pia, hojundu wa mabunjilio ni mula. Aibala rtsu jurani nzima. Haunga ruka ujuro kanga bonye zilo tafauti. Na ujuro ka hajuku injilioni hasababu yuka esuje ilo ijo ka utreto injilioni ngiyo muhimu hosoni mwa. Na ujuro ka hajuku injilioni hasababu yuka rungwa ujuko muzi sama suala. Na ujuro ka hendu injilioni bango anzo ndia uzise suala. Na ujuro injilioni bange na randevu da ina mru nemru kutoka hendu injilioni afungwa ju parisana bana. Chewa roti pia ngwa hoku injilioni. Lakini enia ya wabe hoku injilioni nzima. Yuti nzima. Ye kangabu mzima amba ya tiani oka. Minga mwendo bunjili yoni. Bamyezi mungu na mtume. Sallallahu alayhi wa sallama. Warami uka ya. Hubul watwani minal iman. Nga mwendo bunjili yoni. Hauka o watwani wahan. Wanrika ndo razola mji mzima. Ngarandora lekezo mji wa hatu. Ngarandora atie nzia. Ngarandora ratimbe isima. Ngarandora wahe lopitali. Ngarandora wahe. Rawahe nyumba ya mru ya kuha. Ani nrongo zamradi zifanywa ho mjini ebujuka hatieni ukaminga mwendo ba mtu mehari amrisha ukarde har mabahan wa manda yao awu en ya ha hengiyo sawani mri atenye ukanga mwendo banga mina rande funda mina mtu kechi sawa nga mwendo banga ngabu wanru wala zema lir joka ndara usi maswala kechi sawa nga mwendo banga bu wanru walo yabo wafanya nrongo har mali bunjilo labira ngaranzor jera usi maswala en ya kechi sawa kwenye mtume sallallahu alaihi wasallam ngurisomesho ukanari tahadhari haina mbanu kutoka hifanya
rekango ndo bujilioni, rekango ndo fanya rendezvous na mtu, rekango ndo assiste mashughuli, rekango ndo harmatabu ya mru waralo na nikahi wa manao. Haina maromo juka ifanya. Mtuma kanzari la mumwe. Yarambi uka rahawe jan, we jenye we janja unzia ni huenda nganzo ulekeze ye niya ya hao. Ili ujo linda mungu waja ulive. Bake na ukiri wende hamru fulani uli ujo lindo kamtume unyezi mungu subahana wa ta'ala ujoka huu. Ujoka huu liva. Idan ya watu kanza ni sinsin rie. Ujume su ala iyo rijibu lelo shanga mju kanza rende harimwa mva wavili. Risome hadithini. Mtume sallallahu alayhi wa sallam harisomesha harimu hadithi mabuka. Badiru bil a'mal sab'an. Badiru bil a'mali sab'an. Hal tantaziruna illa faqran munsiyan au ghina mutkhiyan au maradan mufannidan mufsidan au haraman mufannidan au mautan mujahizan au ad-dajjal fasharru ghaibin yuntadhar أو الساعة فساعة أدهى وأمر وناياس وكومور وتكوف سنتي بيانغا سياشيو كيشات ونغراومبا ركاو جاريفاني هزيهون ركاو جاريفاني عمالي ناتيوني سارما أم كنتيرا وابي راو كازي عمالي زي بانجيها هنم نزينج نغابو زي تريندو نغابو ميرونغوزي ngavo reaction ngavo homru kubali ndongo zahamba homru ya ziharae izozo ntipia usogwa mwezi mungu zowazi wa amali zozo ntipia zowazi wa amali haizo mtume sallallahu alayhi wa sallama harimu hadithi inu nguri tini yongazi nguri tini yoshime yaronese ye danje ye khatwari liyo harimu mwana damika wa hajahu duniani rija rifanyi hazi ya hazi ketufanyishi wakumori Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harimu Qur'ani harisomesha rungu huko e kama nadamu hajuru hafanya tansio harimu aya hiyo basi hapo kati miongoni mwa rikao ngwajuka ujunda na itiso wakati ya ula wa roho au kama Mwenyezi Mungu ngurambiuka wakati manadamu yajuka ula wa roho ngagomba rungu nzima ndio yajuka ujitwa hiyo rungu nzima ndio yajujitwa hiyo e kwa wakati wa ula wa roho uja endi Mwenyezi Mungu mabuka qala ya mwanadamu la roho ngujukamba rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan ngujukamba kahemwe kontroli za wakati unura hansende na baki banga mtu ufanya haina zofanya hata noni fanya amali njema harumu mwili wangu alibakia yode mbaro ngo Mwenyezi Mungu arambia sisi kabati mtu apa rohufa ya reje ya jarabia ya rambia ukae kamru ngufu mruka namna kadha iyo Suna ho hayati mkanga rejuka ufasonzi. No wahafa kwa reji ya jarambira mna mrakuka. Shawai ya rumoru wajua do rengaze roho. Mfumi watu. Ya rumai malakul mauti ya jalo rengaze roho. Nguri juzo eziko ujiri wakati mla roho. Uka. Ekango la roho. Huransi mrumshe. Hauransi wana. Hauransi mali. Hauransi mikatabaya hao dawe na wanadamu. Hauransi nrongo zamradi. Ransi majumba hati jihonre. Haina kaliti ya mali choka wionzi. Nyezi mgungu rijuzo uka. Ezi nruizozo ntipi yesa ujoka ula wa roho. Kavati shijo uja shiba kifundo kwa roho juha. Hata ulojunra weta manu kama sikene ngeti lejezo wabati johenda na shi. E shijo ka uba kifundo kwa roho juha. Shiroa ema jito wajawo. Ujito yesa ujoka ula wa duniani. Ambasho izima. Le amali nje maikao. Ngoe shele ukeika ubidi wifanye. بيجو رأى لي مارونا وسلم ميزم قال ربي ارجعوني لعلي أعمل صالحا وكتي فرعون يقول له روح سنسي بياريشي فرعون غاري جواوكا وين شند شيوم شند شيوم شاميزم ويكا ويشو چه شند توسيق وشاسوتي شهبلوكا يند ميزم يند مفاوم شو وكتي يقول له روح Haamini Mwenyezi Mungu jabari aminu Mwenyezi Mungu bali yeye haamini Mwenyezi Mungu haku wakati Firauni kabla wa roho haparali shahada haamini Mwenyezi Mungu shaiba kishoka au wakati akao amini Mwenyezi Mungu e wakati hindi bo fundishe arini kwa nguzo nzano za Uislamu haina nguzo nzima bungio na wakati aningiona wakati boko yuvira utekado haulive ikamra ruhusiwa
na wakati boko ngio ada haina nguzo usilamu ranzile le shahada atajimure ya haji ngapo wakati ulo farud ani ulo ada na wakati ulo qadha basi zengu zizozo nne ngizo na qadha na ada badie badile shahada le shahada lo ada nruvu nganzo ulambe wakati wala dhimu weli para wakati watu la dhimu walu karibu ngwa juli shia shaiba kishauka angali jo hufai yonde hadithi ya hundana na Firauna wakati ya kaula wa roho haparale shahada amba amantu biladhi amana bihi banu Israel amba si amini ya mungu ikawdo banu Israel wa muamini yonde la shahada ya mbalambe ranzida bukabula ya tuka ujublamba haamini haparale shahada wakati huu shaiba kishauka angali jo kahumfai huko na kahumfai Mwenyezi Mungu Isaya anasema uka kalina kahumfai sababu uka ye leba yapo na siala kahumrenga kalijarji dimboni shahafu ya Qur'ani kwa jeje irudini itie mhono ithibiti uka mla wa Firauna mla umwi nani adhabu mkala tisa ngemlinda kagondo bahanu mtume sallallahu alaihi wasallam akarusome hadithi ili yari la mumu yare shere zizi uka hewe Mwenyezi Mungu harumwe Qur'ani amba uka isa mjoka haina mwanadamu isa mjoka wa duniani kanaka ujitu ha mikataba ya kanio. Wala kanaka ujitu ha mrumshi ya kanae. Hawana, nrongo nzima lejuka mtungeza ajitwe. Kala rabbi rjiuni, laali amali, amali salihan. Bumbu mnyezi mgu ya mrejeze, bangu ujua afanya amali njema. Bumbu baka, nga pondrongo za jika harumi Qur'ani, subhanallah, izo aya za Qur'ani. Zija, zi aya izo zi jazika urambi ya kiso wa zawandu waka wapewu. Watuka uamini mnyezi mgu. Nyezi wakato heba ni Israela. Nyezi mgu hazabari mu Qur'anu kahave hasisi. Baya, wanruwala wafu. Warudiwa baithilwa. Warudiwa baithilwa tena. Shabu haja kwa jabadili. Wadungi ya ujumoti Henry kaudu wakani. Henry. Mwanada muhana ama bahia mnatwis. Harimae roho ya haa. Hau harimae konsiansi ya haa. Eke mnatwisi uhabalwa. Eke mnapisi wa afumanzi, basina eshele zizi wa mnyezi mungu hata shake eshele. Wanu wananyasi wa rendawe na iku mwono. Urekandi madhome na reka wanroji. Reka urahitwa. Ilati aya, ulati mzaha ya aya amba ukaya, mri arahitwa nafsi nzima, ngeha maha arahitwa wanadamu pia. Harumasi wa kumoro. Wanu walunu dhoma na wahe ntilelo. Warahitwa. Basi bala beshwa azalinde ya sinyi ambaye na mwende, hau ya towe amri, hau ya fanyi nkwaji itu ambaye na mungu kaze mahanu. Shahai na mri ya kanda ina azali ya joka flaringo ya rondo na hii. Ya tuzizia, hau ya tutawa, shaya ziko sioni, hau ya daza, na ya joka zonu za rendehe, emru wange sawane nkwaji itu ya azali ya ifanya, haune sinyatu ya azali ya ifanya, haune amri ya azali ya ifanya, nguwa usawa. Esuali baki chamanu, nyezi mungu mwabuka, mri ya uwa nafsi nzima nge hama hawa wanadamu wansi pia. E karna zari sasa nge ayayinu ritafsiri Comores. Karusi tafsiri harmule memu. Shanga ritafsiri yo Comores. Ya munga rjuhele oka. Haina mrujo uwa mkomori mzima. Ya buha uwa Comores wansi pia. E ujo rahitwa mkomori mzima. Ya buha rahitwa uwa Comores wansi pia. Idan. Basi e kahadungia. Hawa wahandani hawa wavili. Ngweshele zizi wakatu eshelea. Ze ayazindwa jina na zambaba nuza ukabnyezi mkuha zamba harumu Kur'ani. Ze ayizu ngazi thimitio. Uka imnapisi ulo harumu ya kilia ula manadamu. Hagudamu. Haugo hesahaja ya hiza. Kanaho eshele zizi wata eshelea. Nyezi mkuha karambi ya onruhamanda wao. Harumu Kur'ani amba uka. Amba inna alladhina kafaru. Sawaun alaihim. Aandhartahum. Amlam tundhiru. Reka huwe shile ziza. Reka kuja huwe shile ziza. Ani, yonga mbri ambayo ka azali katina shwa. Azali haro hitu anruwenji. Obamia wasuili, kana ujua ureje idingoni. Ya aya ngeso, yu kleri. Reka huwe shile ziza. Reka kuja huwe shile ziza. Hesa haro hitu anru. Emna pisi nge aktif. Episilu, ya yokae shile ziziwa. Emna plasi uwa kajajaya. Aimri ya rohiso hanani, ya rohiso kadavili. Ya rabi ya tamanyu ya mjaruka na mwarenge fulani tena ya jaulwa. Na mwarenge fulani tena muwe hata
Mumsonge namna ukawana juka yake darajo kange midohora na matuwa bibu. Anikatuzia. Mimi, nga muaminu kamyezi mungu ze ayazima haramu Qur'ani. Rekazi jasi babu ya wanruwa umma wabira. Chazela kazi jaka ujazitreto umma wabira. Kebala zarudaba la zisa. Zika ujazitrete. Haina mrufanyo hamanda wao. Wabira. Donc, ze ayazinu. Zoka khatama Allahu ala kulubihim. Wa ala samuahim. Wa ala abisuarihim. Rishawa. Nyezi mkuhu hambuka. Nga wanrukowe saware matampo. Tampo, imara wendi. Imara nafumbwa pisi. Nyurdo ujushidara muka. Pisi ya gudamu. Ukefanyazi. Nga ramuka pisi utilo anrungo. Eka ilata ija. Hawenda ta ifu manzi. Ketu fanyazi. Yabali, ketu fanyazi. Idhan, wakamyezi mkuhu harami uka. Khatama Allahu ala kulubihim. Mkuhu sahareme. Tampo harimwe miyo ya hao. Yopisi ajaya. Sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum. Harma surat Yasin hamir hamba. Innama tunziru man ittaba'a dhikra wa khashya ar-rahman. Imru wa hamba anrungohum yesheleye. Imru wa hamba mawa'idho yesheleye. Innama tunziru man ittaba'a dhikra. Umru wa kunge nambabi an yepisi ngiyo namna plasi ngujwambi wa yesheleye. Shaka pisi guda kanawashe la rungo. Izobeshwa haono. Beshwa haono. Kanawashe lea. Imagine umbaba maste. Wanrukandu wa ritendea. Wakanda wana mtume. Wakanda usuwamba wajitanganya. Wendi wamombia mtume. Wakatinda unungu. Wamba we mtume. Yala wana ni mriyari umba. Ni mfomi yari umba. Ngari hutajia unrungu nzima basa wakati unungu. Ngari hutajia ukerani. Eka hushindi, hukausa omwezi ulari uo nao, da sinawe, humajarangani uli uula, hurambio kaya umba mnyezi mungu. Eka hushindi omwezi uula, huamrisha mfomi waho, wambo uonde ya riumba, humamrisha haupasua, urende hamba imbili, basi ngaru nikuwa haduka ngarjohu aminu, kawu manada umwa sabuzi, umtumi wa sabuzi. Ani imagine, imrajusha mirongo za mandi yo, hajwele wakabon wanu imnapisi wa hao, nga mbabandu wabaki, ambo sengu wajuu zifanya, mtume, sile mwenye le jawabu, wawo wangu warongo zao mtume, yeye hendo anzabu ya hanyo yato wele jawabu, yambe izote rongo njuu zifanya mimi, izote rongo mimi njuu zifanya, shamyezi mungu ya kaurongoziwa, waka ujibu mtume, haizo ya ruma, ya jawambi, basi mnyezi mungu ya kaurongoziwa, ndia ya kaujibu. Mtume kajawahi ya buwehanyo, mnyezi mungu wa mwambio kawambioka, bismila ina mwambio. Na wangalie, na mjuse matu. Wajuse matu wangala umwezi. Bizo mwezu pasuha mba imbili. Aramtume, rawala wakawona, waono he matu. Shatu wambio kawamwando hele suala, wambio kai, kawafanya kathanga ratu hulunga, mbrajudha nuka, ya wemi na pisi wa hao, nga mba plus. Wajudunga, shepisi hao, ikai jaya, ikai fumanzi, ikai gudamu kejeka ufanya hazi, waono. Eshaka urijuza ukai pisi hawa ijahindri. Sidhwana, shandele jawabu la hawa kwesa waono mwezi wapasuha. Wakati ilo ambia mtu mwaka. Ewa, dhako, arsangari wanao. Ngari kina yao kaupasuha, ngari wanao. Izora kaufutajia, ngari zi wanao. Shaka wazabaki. Ngasina wanruandu zatu, wajuwao, waruha wenda haruma mabiashara shami. Na wasa wenda haruma mabiashara yemeni. Ngari linda wanru wao. Bao mwezulu harumweze nanga izo. Lua mwezi unu uwa uwa uri wana uhono. Eka wanru waja warambia uka wa uono. Upasuha jensura uwana batu. Yavo. Risari sali mwamuja. Ani, e reaksyon iyo. Waja unge. Nge tsongeza unru ya hisi ukano. Mnapisi. Ani, ngamba plus. Wajo hishia kamemu. Bahimyezi mungu haka ya onese siri. Wala wangu hashami, waja, kwa jawahi wa uziso anrongo, jombira la msafara ya haja, randina mafuni mamji, watu wani sobabuha, amgone za jiri usiku fulani, umezupa suhamba imbili, wawala wala eme ni hoja tena, wabala wa babufula, zirango zila zibe nushanro aloma, kuka zila raka uzitana muhamadi, zijiri, walo masafara ni hoja waziwono, na bala wate ni wambia muhamadi kuka, ani hautari aminu kale sahiri la mvula baada umru mwenza mvuza masahiri
Hautari aminu kale sahiri la mvula haho. Kali jato riba ibusi sirlova anu. Basila lende wa wajarambi. Walaho hujawajawa mazila. Rawe jauzisiwa. Yabo normalman. Ngari linda uka uliwe mnapisi wa haungari thoni uka mwesenge mwema. Abungari ne uka mwachoka wa aminu. Eja uwe wakotuwa hindi. Wamauka badile sahiri lahe na mvula. Aban la suliho. Kwa ja aminu. Kwa ja aminu. Yone mana nabauka, wanuwana nyasi, walone sirkali ya Komori, wakatilo nungu. Watuwa roho ya handani, watuwa ya vili, watuwa ya raru, hata yane, vatina anket, vatina junduo, vatina ukowe nyo wafu wao, wahonra na narapori, yaka watuliza ze roho ka. Vatusir lohunu, hauri lohule, ngareshelezi zauka hewe, hotuwa roho nzima ya mkomori, Hosoni mwa Mungu ngo hun Ramadhani yamri atoa zero roho za huwa Komori jimla hotoa roho nzima wakati ujana mtubu shentwarili watoa ya saa ensararu wardi watoa saa tena na rugo uchumotsoe sheleziza yemri kujamenda mimi ngamambuka mna plus mna plus ngapo plus za gudamu haubo za jaya kwa na ubadili yule maana wakati ngo shimkomo rambuka shabo azalinga na haki ndio roho wa wafanyizo wanzao baikawe ndo lejeza bala wajuhu kumdwane mahkama wallahi ishotile shuwa fanyiswa hazi mimi uliho leze ana za babanu ishotile shuwa wafanyisa uhazi tingizo mamru fungwa hata hafungulwa shanuka ekai plasi gudamu ya wei gudamu ngabu jawabu la satena mwishi ya juzi ze swala zaka uladhimu zile jezi wa nradu swali badala ukazi lejezi wa usiku la uwa barohe raporo ya kitabibu ithibiti ukakabati ngasi arma zeroka wamba ukabu ya wazi swala ngaratuzi ambicha zilu swali wa shande fumraru isi swala za informants isa informbili angiyo hama lusiku wamba ukabu ze kutarju randi wazi vuti ngarifanyo zisagura ngali insurtu huraze maye apane fumraru swala ya mnyezi mgura mbaru swali haina usiku nga mamiyo ukabu ni fumraru Yohana muka wana zepisi hizo zijaya. Nane zepisi za baadhi ya mafundika ngwao. Ngwao bazima ndao nama. Mungu hebe za zepisi hizo kazi fanya hazi. Idhani watu kufuwa Komori. Mtume sallallahu wa sallam angurisu. Mesho mwabuka. Ze amali za hanyu. Na mwede mbio. Na mfanye pupa mzifanye. Kabla raha. Nrongo ntanu zejajiri. Wa Komori. Imagine wakati bo fundishenda uko pare samrombe uka abasango tsa nyumba hu ngosungulo nyumba au nakuta chifua nyumba hishoka ngabo anrolo na nyumba za ajiri sawa mahala ni fulani lezi nyumba kizo njema zenye nyumba kizo na mataka zenye nyumba kizo na mahala ni kao ngabo amani harmoana ya mbwa tukao jua rambio yende mbwa tukao jua rambio yende au kama ndo atai sho esha shughuli za akili hao wakati huu shekaundi hauka Ya kilia ushughuli swani robo zendo jina. Bahiku na uzishi ya. Amanda lekanga ni harwa bisi. Kuhishamru kufumbo roza. Kufumbo rongoza hazi. Na wango hutaju hazi. Basi uji hafilisha tauluzi. Namnike ni merohe mundu. Henry hao. Kaila ni shilu harumashi tosha. Usha shughuli siya kilia hao. Shekanga wa hazini. Ngawe na nyumba. Kutina hutajifuwa hazi rongo zuzombili. Nguisho rongo wa zambao. Basi ushughuli hana mahali timeroaji. Hata uwekuishia wakabalandu wa zamba. Haukanga wana kirtasi. Gosharungu wa humbongu goza ukabandu wa mbulu wa opsiyo tainu kama mbuku jwala faya demande wa seju. Na unga umfaranta. Wekuzishi ya wakazu kazina plasi. Kazina plasi wa mwesha tosha. Shamru tina kirtasi wakati yenda yata mbuka. Vandu wa mbulu wa nafasi ya wakandu kujunra kirtasi kama rafaya katha katha. Basi mbulu renge adres wakati ula nane telefoni nane waru na. Mbulu karanti yata mna informasyo kama kujo. Kujo saidiya mbulu. Ita vandu vandu mtume sallallahu wa sallam yari lunga. Aka ujari te rahba. Yari tie ya huba ya huanza ridoye shele ya nadi esha tunga raumba au kesha tunga raumba rika uja rifanya amali wala kasi nandurwali nao kiri oposawa jari arwini ya abu shiliza insha Allah idhan idhan di mana buko nyezi mungu harumu kurani hakambia mtu nukaya haba uka قل وامبي بمتونة هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا
ari mwambieni Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wambie yani arambie sisi wa Komoro wanachojua na bende majapo no shamu mdo wa Komoro wa mdo rele wanao lugha hiyo hamba ari mwambieni al akhsarina amal wa rikang wajuka mara na potefu na majitu nsi yakia mahaku haku umesema aya hamba alladhina dhalla sa'yuhum wa ndo rika ongo wa duniani ngwa dhaniu kangwa renda ondo na balango uharima kwa uharima potefu mwishia ani wanunga baru kungwa kwa juu hapsi wakati vungwa president wakati sana mrema mfano amrumo president wahatu wanruwa mji wao na bone vungwa president wa daula nyiro jinange jumkishara kwa mji enzi vungwa president wa mji wao ya president mji ari mji wao sonsi akaongozwa kwa muri hawambia uka raja votiwa gujofanya haina shababi yake na hazi basensu ya jauzi sio swala hiyo amba uka usilamu wahatu kama ndipo nanzo ni tafsiri aya inu ya ukahalu nabii kum bil akhsarina amala hamba usilamu watu uruhusumru ya jue ya mbendrabo no ya hunre ndrongo baban fulani hati jihun riabu kajaman rabu hati jihun riabu usilamu nguwa namba vahanu waruhusu shati ndo haina vahanu haya usilamu watu kuturu husu mriya hada ya wanadamu yafanya nushamba ukhida yani watrompe iyo iyo sabuzi. Shaita abugiyo kwa. Usilamu nguo na mahalanika uru husumria juu ya mbenrabu. Shanrabu boko kaina uhisa nai. Mfano hindi. Mufundishenda mtume sallallahu alaihi wasallam hamba uka. Zenrabu ujuu zambia mrumisha haho. Haujuu zambia ya mruma haho. Bo mrumishe. Zihise hahumvura ya wanze hakuu. Mfano nga uharumetra ya honga uharumu nga uhazini. Wanzi hae urenge telefoni yao bala. Wala hu nervyo wa neshifu waho hazini. Urenge telefoni wanzi amna mesajwe shi mtu mshawaka. Amuheshe leo haku haku. Wende wana mshe ujuso hundu niani. Ranzi nazala njaporo na wana mshe ujuso mandao. Ani. Zilan rabu. Wenga wana usiu. Hauka shifu waho hauheza usiu. Sha urenge mesajwa wanzi ukontakte mtu mshahu. Ungu zembabi ye. Ikhatwa bu ya usiu ula. Mtu mshawala harenge mesajwa ila. Yumfurahisha hata haiturni sebalaho nisa manzani wahe. Yumfurahisha hata hajibu wahe anamna ya furaha. Zenrabu zila zitimu hauvure mrumisha haho ya huanze. Yumrumisha haho wahoizu wa johanzi hayambi uka wende mwaname ranzina zala njaura mwaname waturu hamandawe. Na zila nrabu haunwana ume wenji. Sha zenrabu zila angazijuka uhisa hauvure mruola ya huanze. Shanrabu ya ukaya e kamni vote haina shababi ngujonra hazi ya bungwa hemenza haina mru kansingulindo jabukola mrumme wala mrumme yanze message ila wiyo yanze message yambe mru mshaka wende mwana mshi ujiso duniani namu na ranzina zano rabu ya handani oba na kansi banu nga mtohe shelea na balazila rabu katsuma shelea yon rabu ya vili. Haya. Doji bale gari la Peugeot la roha muswa ngamjo hulialo omuso no mwezi. Izo rabonga, rabonrahu. Wende mwanamshi ujiso hunduniani yoke tulindwa na sweet itono ukai mwanamshi ajibiwa yazidi umwanza. Ya vili ngamuhanzo haku wende obanuli banunga muheshelewa haku yon rabu ya vili. Iyo kenaka uhisahawi. Hasababu yoke mwanamshi ndo kuzidi wanza ola mrumme. Sharjar mwen rabu ya rabu. Amjuhuli ya garo mwezi. Omwezi uka uhisa mjuhula gari. Mbaba baka. Omwezi uhisa. Ya wala wanamshe nguli mweni. Ulindu gari. Ekala gari kaljaja. Izu wajuka mwabe ujuka mwabe uka. Wende mru mwenza nrabu. Njona mru mwenza nrabu. Ngena. Huni hadama ujuka mwabe uka gari kuja nuli. Basi izu wende zenrabu. Rambiulua zonera isi wa. Watu wakata hii vakansi. Vakansi mnuwa mwede. Wakata hii kampanyi. Hambaye ka mni voti haina shababi mjoka mrahazi. Yabu haina mrakansi ngulindo. Ihazi aje mhundre. Sheka humu soni hujongo rami uka. Vanu. Mrujo hamba nrabo. No. Ya hundre nrongo. No. Yuti lehelu silamu warambia. Ithan yode mana mtume sallallahu wa sallama ya ambido warambia ni mnyezi mkuka. Hal nunabiukum arimjuzeni bil akhsarina amalan.
wanrikao wajoka uhonrana na majitso madziro woko juma wakabati majitso ensi huya kiyama alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya waondo wanrikao ngwa ambao balangu arenda onro izo raisi amba ngwa ambao usilamu juzi shanroba madazira ngwa dhani ukazila zukiri alladhina dhalla sa'yuhum ngwa dhani ukangwa fanya onro harmaz uhayati wahao na balangwa uharmo potefu omwiso hao wao gojuka uka mwini. Idhan, mtume sallallahu alayhi wa sallam, ngurizi bisho jitihadi ya rilamu esha tonga raumba, rikau jarifanya amali. Neze amali izo nezijoka uri nikaze plasa zaatu wasoni mwa mnyezi mungu, nezijoka uri nikaze valori zaatu wasoni mwa mnyezi mungu. Idhan, wako mwori. Na wakati kwa mdu juzi, sandela hadithi rako yambaba nujanabu mbaba mastehi. Ya uka, eba panu silamunda huu. Au silamunda ze swala, netumu inurifunga huu mwezi unu, neha e jine zaka, hauba panu silamunda jina. Ema nanu esu ala yohimze. De hadithi mtume sallallahu alayhi wa sallama ya ambilu ayo ni mnyezi mungu. Ema na hadithi jiri na mtume kaja iwona. De hadithi, luka, vaka mri ya kawiraharu mwa jangwa, le jangwa lila hendata haparisabandu waka isima. Hadzubuhi simani hula hano maji hastere hala wanyora. Hahabo juu hadungo msafara wa hengwendo. Hendo nziani vala haparisambwa ikaza kuhoro. Ngela wao mabufogu. Hahinri yeye haile okai mba ila. Esha zihunraba na dukazi la nyora deshi tabisha mba ila. Harudi hareje hui simani hula. Hasi hui simani hula hatuwe hufia kabamba. Haiti ya maji hende hanosa mba ila ila muhaijuha. Basi, ya manadamu wala, mtume sallallahu sallam angurambiyo harumi hadithi, wambuka, wala manadamu, wala manamshe, ya kamfanya zina, ya hazia hakanyo, ya meti hakanyo. Basi, mnyezi mungu hamsamihe madhambi ya yafanya yonti, pia, asababu ya uka havukisha, inyama, havukisha mba, isho inyama, vaja hadithi ni rojina, insu mtume ya kwenda harumi miaraji, wenda haka uzungulia, yao neswa zijiri mbevoni, nezijiri mroni. Haka wane swaseni ya nrogo zijuka ujiri husuni. Masibu ya wasuli mroni, yao nesi wao, haono nrogo za haono seni. Eseni ila imzali ya suana. Havoso fundiwa ya Jibrilu hamozisa. Ya Jibrilu, ayi mwanamisha wala harende, mwanamisha kawadhibulo athabu ya kaya peu kabisa. Jibrilu hamambioke, mwanamisha wala, haka napa hahodahoni. Le pahalila, halirenge halifungu, kalijaka usavonze, kalijaka hula, kalijaka huno. Haliranzo ban lafungi wabala hata lifariki. Ilande athabu ya lingana, nezilibo yekawu ni mwana mshia wala zifani. Ijo kirika mwana mshia kapswali. Ijo kirika mwana mshia kaisilamu. Shaya athabu ya ihunta shenya mashila, ikaswa babu, hastahikia honra nene athabu ya mnyezi mungu. Hahindri, usilamuri somesha ukani. Hata ikanga mtinzao zinzi nyamazilo halaliru zitinze, mtumi hamba uka, faliuhidda ahadukum shafrata. Hamba hainisashe nyama shijoka ulaziwa, ya hadani mtino shonese shononde. Isho inyama, mtino shonese shononde. Eka mwono wa shitinze, ye mzadiaza shenyama shila shitinzwao. Hawo nde mwana, dahina ujoka utinzwa. Rekani mzazi, rekani mbaba, rekani ekaofa mii na mfanya haina zofanya hata vatike mkaribu harumezi nye mazila ujokavu ya doona. Haureha imu ya roho ila. Mtizifanya. Yoroho, humrurenga manadamu. Umreme shononde. Haumu sesuale kaka jadibu na mna wakaanza umreme. Hata aniadoti hadamu, udambo kwa ngojofabanu hata mpaka yoroho. Ngojofabanu lelu hata mpaka ujibu izu kawo lorikutajiao. Yoroho. Toi. Yabonge, mtume sallallahu wa sallam, haisahan bilu ani mnyezi mungu, kangabu wa rojoka unji ya mdo ni hasibabu zinya mawazi uwa. Na ishone shatonga, okuwa maru wimu na shoni wa mtume. Ishone shatonga Omar ya kahambia waruka.
ekaba fui nyama haukashi singa manya harimanzia ya hule shifu wakati ilo mfaume ngamina ya kinu kanjavuka amina ya kinu kanjavuka hasiba hude shenyama shila de malezia ya shana mtume ukangabaru watuka utula mroni hazinyama ebabo voronu inyama ebabo wanada watuka ufanyiwa watuka ufanyiwa yoni mana nisoka ebaba nui dini na yoni mana nambia wanu Facebook FM uka wampango watu ya ismu daimu haina darasa watu ifanya de dini no binadamu ebaba nui dini dai de sisola tanu za usiku de Ramadhani de haji wakatika zenguzuzo sipia ranzi swala sumu haji zaka zenguzo nne hizo kwa nguzo yao ikubaliwa ekeke jadun ekake jadunzo anatwambia nje yoni bana kwa wafanya haji ngapo hindi ngapo tsinza zinyama zinyama azizozi ni kwamba zinkwa waruma wa Mungu wale ekare fungo tsumya Ramadhani kuna ukubaliwa tsumya hoika kuja toa sadaka ina ngikwamba do waruma wa Mwenyezi Mungu. Haina ibada ifanyi wa witu udungwa na malezi mema ya ibada yu kaitina mradi ustadu wa Mwenyezi Mungu. Afungeka ujewisha uka wanrosili daraja nga waralau hitwa. Hata nga wavira wenda wambie, kusabu juu kai sirkali ngeo ya msinadi nga rau hitwa. Ubali ya nrongo ngondo wawambie wajiwa renge mru. Basi haina nrongo zi hunsi we mru wala ngawe sawa norika wajuka uzifanya wawawaw. Afunge Yesu alala tumejuzise. Eba panu ya ibada ndai. Eba panu ya dini ndai. Na chiyo nga panadamu watula mroni hasibabu zinyama. Eba panu ya watula mroni hasibabu roho ya manadamu. Hautimizi ilirto ujibu suala ba shenda banga masuala. Nga po kafir laulu haya. Na reshiru hadithi yu hadithi sahihi. Kiso ya jiru wakato mtume. Nga po sahaba uparo Usama ibn Zaid. Hawa kafiri. Esha tunga hindi. Wakawara, masohaba wara. Waroha, warumu hanu mamisi. Wamba ukana mwende mwapanya rongo katha chamsi wane. Waroha wakauzungulia hubavuni ma Madina. Kuhenda vala wende wa Parisa, makafiri kawa wajihudumu wa jarma. Kodo, harma wii, Madina. O wakatiko jaka uruhusu wa wahiwa rambiyo watawe. Wa watende ware mawoho wahimi hau jidifani basi ya mkodo ireme bala ngoo wararu ya mkodo ireme waka mzima kafiri hadungwa ni Usama hamdungu ngwa remana upanga wahe kafiri wala uia mwonsi e kafiri habadahari mwamri yani hahimi baina ya Usama no mri ya upanga wa Usama yendobe hango jurema umri wala kafiru wa isajwa kwa umringo mhifadhiyo haparale shahada hamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Usama haishia e kafiru wala haka ujua ukale shahada lila karati ruhusa mri islamu ya huwa mru ujua lipara besho kafiri ya mru joto wale kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah yo haramu honzi wa edamu ya haki eko jambu kapula shahito sha Usama wimbra kama ramalizi na mtume hajua zila sha uliho ya mwanadamu hamanda si hafanya tafsiri ya hae hamba wika japarale shahada hau kweli hampashe hito wahi Ali ibn Abi Talib na Miqdad ibn Aus wakaba funiba na wa unozila wa ishia wamba Usama au kwa shahito shaparale shahada wamba ulaka parale shahada hawa ya kahes upangua hae umshindi wabakindu waha ngulu onko neni haparale shahada ili avuke wala waili kwa jakina. Hako silamu ya numalezi. Wakhtalifiana bala owaili. Na owararu. Ani owaili. Walangwa undaonae. Yankodo ikan ya hawa owararu. Kwa jaunu ka afanyaru wawawo ibabu risari mungu zambavishi sabusha hemadwi. Kwa jauna zila. Shawa wazingare malezi ya hu silamu. Ke malezi ya hu silamu. Katsuru husu. Riwe mrubari. Hakanzari uwe. Na hesa parali shahada. E malezi katsuru husu. Wakhtalifiana bala. Shabwa wasuli mtume, kasijaka za kifu. Wambia mtume hadithi. Basi hena mna mtume ya kaubo so Usama, ya muzi masuala wala ya uwa. Hamba Usama, au pashe hito shaparale shahada.
usaha ama namu ya Rasulullah tishipua. Mtumar dari jesesu ala ila nkado zinji. Bahi usama mbuka, he namna, he faso mtumi ya kahusisesu ala. Hitwa shapara shahadahu ushipua. Hamba he namna mtumi ya kaurepete su ala ila miusama, sitamani masikene ngeti kakafiri. Zerungu mtumi anuzisa uzila, ngunuzisozo shaike nga mikafiri, njensi limu apre, ani haka uko ze roho, ya roho yivu. Narjusi su ala. Endwebe ya ulaya, wakafiri atuparu swali su ala ya farudhi. Kujomba ya suna. Wendi ya neroho ya tolwa. Alafile lunga rizingarao mruparwa hakim. Rizingare mruparwa Faisal. Rizingare mruparwa Abdu. Abdallah. Rimuwe ya afe. Uhaparo swali. Uhaparo fukatu ya Ramabani. Mtume haba dilirangi usowaha he. Hakafiri la ulaya. Shala parale shahada. La tufanya hatambaru kwa amali ya khair. Yone mana namba ukahewa nami. Wanruwa rawo hitwa wanu, eba ze pishiza hauzinu, kaziti, kazi jagudamu, kaziti armi khatama Allahu ala kulubihim, wa ala samuhihim. Yunge, nga mkazo kifuyavu ba, mbisema suala ya ja menji mbavi, hariti jujunda rishi ya mipaka, ya hele reka unura kazi za. Taip. Nga mniko ke, Fundisheni ba suala ya uzise, yunga raruha mwije selari. Ngamalisi suala ya husu wa msiri wa Montreuil. Memdoro kebo simri ya kawse suala wa mru ujwa kami mihatu, minehatu wa msiri juu armaye jamaa nzima, armaye asosiasyon. Ya nzima, ala fanfa ya kambo sendema na kawse suala hii. Wa msiri wa Montreuil uwa wani ni asosiasyon raro. Ya asosiasyon, ya ndani asosiasyon ya warabu. Yani warabu nzi pia mkwa uharimaye asosiasyon hii. Ya asosiasyon ya vili, asosiasyon ya huwa Comores. Na wa Comores wa Arabu. Jaho. Wa Comores si wazoka si wa Arabu. Shaharmu wa msiri wa si wa Arabu. Si wa Comores. Ya asosiasyon ya raru, asosiasyon itanga nyawo ema Afrika wa nzi pia. Ondu wanruwa waha wa msiri wa. Msihiri harmu silamu ujo waha ni mru nzima. Ujo waha ni wanruwa nji. Ujo waha ni mji. Ujo waha ni shama. Ujo waha. Kabati mipango ya yazia ukawa fulani watsi wa MC idhan ekawa hani mru mzima ya mru huo wonde mwinyi wa msihiri huo arimazi tartibu za utunda wa mwendo onro wa msihiri huo shaho wa haya urensi uje urengwa ni wanru wa wende sena mne kaunga bajunji ya balbala zoti kairi hasababu ya uka wa udzima wa hema isilamu wa farudhi shaho wa msihiri zoti farudhi idhan
yavo womsihiri wao hani mru mzima. Namna ujoka ujere wa kuna ujo ujere wa hamamsihiri wao hani mji. Kuna ujo ujere wa hamamsihiri wao hani wanwararu. Kuna ujo ujere wa hamamsihiri wao hani asosiasyon raru. Idhani womsihiri wa motroi wao hani asosiasyon raru. Yavo ibidi batawa imamu ratibu. Wabakia wadu swali za zifalantanu. Za haina usiku. Ibidi batawa khatibu. Oswali za zejuma. Shahabu tsaha womlunga nonro. Na ilana hama uka usilamu. Ufardisha fardu aini. Ya huu zima wa heme silamu. Hukava zima wa elewana. Zo fardu aini. Idhan hauparisa. Womkumba zima wa mwelewano. Haunro. Wahoanru wa washinda wa wafikiana hata wa wahamu sihiri unu, wa wafikiana uka. Karituta hakatibu mzima, ya jari, yari kutubilie, ngarifanya uhaina asosiasyon vana. Ulihu izu asosiasyon za maisilamu. Na nyinga nyina wana maisilamu. Wardi wa somai dini, haina asosiasyon, nuatorenga, nuatojana imam, ani khatibu. Nuatokana khatibu, ya jia ya kena juma ya hae, haina mwezi. Donc, izo ndi zahunda msiri wa Montreux. Emdre o sesu ala inu, e kaha yuzi sabangu juu kamili ya khatibu wa hawa Komori. Yonde namna zarongo zavira. Ghamu ijana ukema khatibu wao kwa jahana mshahara, kwa jahana mshahara ukahe na mwezi mroni kwa meru fulani. Wahana mpango kamdira ni kwa inawili, yuli honga wa deplasma, za uka mroni kwa mala hule wenda hawa. Yyo na wili. Sha mshahara, umsiruwa mengoni mwe misiribu kwa kabati fakturu, ya hei khatibu kwa mwezi nguli wa meru fulani. Na kwa misirimi rojina, ima khatibu nguwa na fakturi wali wawo. Ithan, yoni ya jawabu ya suala ya handani. Harma, ejanibu yu usilamu kwa sitamu. Ya suala ya vili, ya hei mrikaundi ya njia harma, ya njia msirini, harma yiswa fia handa, ya lona mru watu hele wana, watu hishilizana. Na kwa mru wangu joka njia msirini hula bae. Ya jeba la jamu nri harma yiswa fia handa bae, hawala ya karma yiswa fia handa, ya rohe ndi harma yiswa fia vili. Bao la hajanji Yesu wa fiyandani, yonge rejuyo ila suala rayu zisaba na basa. E baba nusila munda huu, de sofia handa, de suala, haundu umelewano, haundu ze akhlaki, de ze tobia. E usila munda huu. Mtume sallallahu sallam harisomesha uka. Raheyani da harmu silamu. Mrumshe ya fiwa ni mrum menge na idanti humengo mine, ya mezi mengo mine na tihukume. Mru mshiatu ala kiwa ni mru mahahenge na aida ya mezi miraru. Ya mru jua hela mwana nyawusiu, ya mru isilamu ya hela mwana nyawusiu, ngavo aida. Ya ntihu nraru. Ekau hela mwana nyawusiu, mana, ngavo aida, ntihu nraru. Ketubi ni mkushili ya ujumansu nraru. Eba avoye mru junru kahesa hashili ya aida iyo, monti, dhambila handani. Harda junru haroheso ya handani, bao la mri ya tumbe nzaha janja wa msirini awanja rume sofi ya vili ebe mru wungu wanzo ngabanzo wa tura hukuma hindi ani ngamkubali uka mimi Mahmoud ngamamini uka umlunga nuru wa tabia wa akhlaki yonde dini yeswala netu muneza kaneheji zika uja zitie shime zitie ngazi ye dini hauke swala yuki kubaliwa na tabia ambi yetumu yuki kubaliwa na tabia ambi anamalezi mai. Vatina swala, zetuabia zenjema, kazina huvukisha. Na swala vatina tuabia njema, swala yote na kaina huvukisha. Idhani, yavondo banu si swala, aedi nina hii, ane zetuabia njema, haunde swala. Idhani, manadamu junro kange na mananya wa manao, ekairindo ureje ila na wasul. Baadi vahano vatzima. Ekango mano na mananyuhu, haungo mani yomru mshahawo. Haumani wa tabia wa ukange na tabia zito njema. Yavo humani ya hamungu. Yundu ukongo jujoba kibesha ushilazi nsura ruhatabesha wapikirimaha. Ekaze tabia ndizuzi mani yao. Izundu uko kunabujua mboka vandwabiri nsura ru. Ngebidu nrejei. Izunga nganzuzi ngara. Besha ufu hizo. Shavo ufu harima umani wajiri hamungu. Wakazo nizumu tume sallallahu wa sallam harisomesha. Tabia zito njema izumru zimania. Utambukano hindi mwana mati mrogozata katushia. Mwana nyuhotoyi. Katu shiliza na mbabahe na mzatahe, hau katu istahe mbabahe, hau katu swali, hau katu fanya za ambisho ni Mwenyezi Mungu na mtume, kazi tu abia izondi za tunge za umano ni mwana nyuhu, mana dawe na yuti suluhu, utabia msuluhu na minabe Ramadhani, ijaba na rejilana, kabati tabu na suluhu, baka na ujofika Ramadhani, nasinga sarmomani. Kamiti harmomani,
wewe ndi umanio na bongo manio malezi. Yone suala ya vili hau. Ya raru, ni mwanamshe watu kando wa mso. Haina mwanamshe wa mso. Ngavo mizio mili, ngozio, yetumu kekufungu, 0502. Ima hasababu ya haho wewe, haubo hasababu ya uo umamsao. Kaisha tuanga wazi ya utufunga, ngorele ukale leziwa ulo nilo zungo ningilo jinji, ngalijo huti ya tabu wewe, waraya shisi mashaziwa isho. Kanga umara ukanga shijo huti ya tabu, zambade, ya wazi ya utifunge tu, mshawe sayo huzi ya kuja ifunga, hawe wewe manadamu, mzade, entujo kahiliba, kuna uto wa fidia, kabati mudi, entujo kahilibe tumu hiyo, Henry, haukahu hizi ya hesu haya haho, wewe, wamzi yo handani, kaisha tunga uzi yawe tumu, ngo hizi yo hasibabunde mwana ola, ya tijo tabiha, ya boku jizi ya hawe wewe, hizi ya he mwana, ya bonga wena haki zi ya tumu, Shaisha tonga wazi ya tindawe, shande mwana, mziyo hamandu wo, o usilamungo amrishawe mrujoka uzi ya etumu, hasibabu nde mwana. Hau hasibabu mrumraji, hasibabu mrumraji uje, kati nde mwana. Hasibabu kaa mfano, ngawe na mbaba ulumade, mwana mzadzaho ulumade, na wede mruwa umu kipe waweche, ya vungo jozi ya etumu, utifunge, kaa kujonoka, Kuna ushinda umdise, bango juu kamlemevu. Kuna ushinda umoku ipe, bango juu kamlemevu. Ngojozi yetu umangalie, uje ulibe tumu apre. Shabu wakati uo. Eazi yetu muhemana, atijotambi. Neazi yetu muhamru mraji, wawensu wadu kahiliba, ngabu mudi. Yo ajibu walibe watu mudi. Yende suale ya rata. Na. Kalau kaya atau belum kaya, ia hasil. Kalau hasil, waktu itu soala kuhija, itu urama bahuni bana benda hendak soala ni bakti nolah aye pak. Esok aku dengan madambi soala ni luka. Baik. Anu boleh sembuh ke soalan ruai sih, kakak jadi sih anggap merejezo, wim berikan ku fanya hazi, madavo ku. Ubandayo haswali eka wakati wa swala uja. Eza kai, eswala nuka eka hafanyi na mna yu abu nguhunro dhambi hauka wakati ula nguliwa. Wakati ula nguliwa na haurenge nguswali, neswala keti harma o mkataba wa hehazi. Eswala nuka, umuhimu nuka. Eza kairi, zabidi mbria zifanyi handani, lumrutahai shifuahe. Ya mwambiye ukangamina wakati wa pozi. Amjorenga wakati wa pozi, wakati fulani, ili ya profite ya fanye esoleha. Eka zikiri, eka negosiasyon yu ikiri, ya waziru davu, kabati taamu. Sheika kazija kiri, au kawakatizo kazikiri, ima he haziwi yu namna ikawndo, he naturia he hazi namna ikawndo ya pangiha, wakatizo ukiru kaa, kazina ujo ukiri hauke shefu ye, mziro, hau kazina ukiri hauka wewe epostolonio, ketu permete hunre efursua ila, eka yunre hauka, kazina ka ukiri, Homruhibi ya wakati ulaende ya swali ngizo kairi, ekagazju kazina hurali ya uziro. Kairi homru zifanya. Hahinri, kutu wazi ukavo huhibi ya wakati. Eka hudungu ze proseduru za ladhimu. Ranzi, lutende uoneshef wake negosiasyon, eka kazija kiri. Hunrukanga zju kiru uzifanye, haubanda ya uzifanye, ya bondu wakati kaunga zju rusu uzifanye. Hahinri, yeshefuha huo wando, emwinyendo, mnyezi mungu. Aze mali azi hunra hata za mwasuli shadara ya uruma, aizo azundu nando, ya mbazondo. Reka hamkubali mnyezi mungu, reka kaja mkubali. Reka ngu mwabudio, reka katsu mwabudia. Shaimu, ya mruma wa mnyezi mungu. Yaborae, reze mali izo rawe, nyonti pia nyiwa mungu. Umrenge ya uwakati wa mnyezi mungu. Kabati hata dhambi guhari yavu. Shanga mzamboro, mbria tandise hodi hodi. Kani ya tandise uja, ya renge wakati hau hiba na bala kajadu ngaze proseduri kando za stahili. Ngari timizio ya wahena mna iyo? Ano.
Sorry. Makati hamada yao ya damu ikao ngaijao harima hawa ya uka emru edamu ilai mjili yao katushinda ya ikontrole katushinda ya rambua wakati jao na wakati uhisao hapa mfaka ngujua wakati jao chweba kisha uka wakati hisao katushinda ya metrize wakati damu hama ndiyo nguo rejei wanamshio ngebidu ya rejei wakati waha hewa normal razi tabu zinu ze janda razi tabu zinu ze jamjilia aye damu yo ikaukana mna hindri azin su zinji zaha za damu zikaukan tsunga susita onti hunra e kayun ri hokazi kaudo kan susita ya wen su damu yo ijo huja nguwa zo zenti husita zila za kawaida ya kaudo zifanya kwa kabu izo de zentu zinji za damu ya ha ranzindo juma avo e damu yo ngenji yao ngwaishia harmai ranzinda lo juma avo e damu yo ko juma zentu sita izo anam e damu yo ja juma zentu sita yo ngenji yao harmai kadr ya hesti hawa. Ya avu ngo jujo fungai tsumu ya hao, au kayo ya njiza ujuma zentu sita, yonde ya shilia, emipaka, ya hezinti hu, kawaida. Anabumi ya zimu kukia jawabu, yokle. Na vula sana, yonderu mjisita. Na vula sana, wa shilia kwa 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 Yesu ala hiyo eka ije hundu kamrunge na randevu. E randevu hiyo, mani aglabu nukama di zonzo kana randevu. Chazo kazi cho jivurinza. Kaya hundu kangavo randevu, yonu kangavo hama di zonga zuka uparihania, ea juka kairi, lumruka ya ke hashiri, ya juka zuka ujiri, ya eka randevu nge juju dika liha ifanishie. Apre Ramadan, izo deza juka mwafan. Shaitu muyu mengeha, hamba hindu ya vira harumai vua ya normal harumai hanywa. Hawibiri harumai vua zinro jina imato, embua, yendo ya tiongu. Sha, operasyon hamanduwo, kautu minyai tumu. Operasyon hamanduwo, kautu minyai tumu, ezazo ezakairi, nekai randevu ngeju kiripuli hanyai fanshie, baada hera mabani. Hau baada iftar. Izone za juka kairi. Hahindri hahishma ya he tumu. Chati uka e operasyon, yo menya yetumu. Anambu mizimu ke jawabu ngeo kler. Yetumu ke tumenya, zoneza kahuta jiwa, e kanga abo shwabaha, nazifanyishihe,
wakati kao na mwanadamu kati na tuna. Zote za kukanje. Awangarizia weka kakavati suala satena na kazi kifu yao, manasa rosfili yelena, ngani mbumi ya zimgo subhana wa ta'ala ya rijani jie sonti pia rike mengoni mua ruma wema waha he, watindua wa ya kiyama, na hamani na mikaundo zambishiha, ngari juka wawudunga telefoni, insha Allahu, shakar tusubuti radira ma rafanya usubuti wajana, waka ngarduka nyo lelo, manambu seri taadji jana, raba ngarduka nyo leo, kartinyo, ya wo izu habari za wudunga, insha Allah. Na mbimi ya zimungu, haina mzima da sisi, walulovanu, nanu wawrikao, lomrilungao. Haina mwanada mwijuka ngena taabu, ya nrosu ya zungoni, mnyezi mungu na hoswaniye ya mtuweza nrosu hizu. Haina mwanada mwanda si ujujundo kangena muhima, wa haja ya juhu tajia, aranzi muda wa huli, au muda wa karibu. Reka haja ya dunia ni reka haja akhira, ngarumia ubu mnyezi mungu tukufu haa. Umanada mungu hoswaniye, umsahidisha muhima wa haa. Ngarumba ubu mnyezi mungu tukufu haa, haramwaze nti uza baraka zini. Urija ili ya rike mengoni mwa raduka uhonda na nina suyuhu. Yenjeba, turike mengoni mwa rika o, Doduka uremelwa lekoti hauferishewa au kaetu maramabani ya unumaha. Ingejuka ukashahidi mwema wa hao entiku ya kiyama insha Allah. Na huwabea wajaubu mungu hutu kufaha utina zushindao. Yenti ya hatu ikawundu ya lembele. Ujua wa mrikawundu wa ilembele. Ekangu ono huwa ni waha. Ekangu ono huwa ni waha uka uanadamu ikawundu wa ilembele. Emiwa haonge jule kelea. Ilekeze bu mnyezi mungu. Ike miyo ya ufa ile toa. Eka huki naya uke miyo ya hawa. Yuke na ule kele. Ngarumia huu tukufu haa. Heze baraka za wakati unu. Heze baraka za hea ilmi kandoro kanya uvanu haa. Urishishi wanadamu hao. Msiho ikao kuna ule meza enzi. Insha Allah. Ngarumia waja hu haina mzima dasi. Siwa Comores. Nanu wanadamu kandoro ridungao. Haina ujujunro kangena kutabifu haa haina mananya. Usahilishi. Na jujundo kangena utabifu, wahae na mrumishi, awahae na mrumme, awahae na wana. Ozwa ni yule kezwa na ahe, insha Allah. Na jujundo kangena khaufu, ya muendo ulo na mwana, ya tuji wanu. Ozwa ni yebu mnyezi mungu hutu kufuaho, nizibara kaza hei zinsi uzinu. Ozwa ni ye, ulekeze u muendo wa hema na uo, urende ye mzaya uo, umrende mruwatomaya ya mana uo ya mfaili ni ya nina akira, insha Allah. Urjani ya sonti pia ritike mengoni mwa tovu wajuka parihani ya harumu mwezo wa Ramadhani unu. Ika hundu mchumi ya wavumbu wa ukahaina mwezo wa Ramadhani. Hora nti wa tovu utu wa wenzabarani. Uripuwe ritike mengoni mwa tovu wajuka parihani ya harumu mwezo unu. Shauri kiharumu wa hirimu ya hoe wenzabaraka. Wajuka hundu na nili bambu la lingana mwezo wa Ramadhani. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sallina Muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi wa ajma'in. Wa kumni ila. Só te vou acolher e deixar.